Mvua ilianza kutunyeshea wakati tulipata uhuru. Mau Msungu arudi Ulaya, Mkikuyu apate uongozi. Halo? Na Kenyatta akachukua ile mali yote au masettlers walikuwa nayo. Shamba hii ni ya nani? Leta hapa hii. Hii ni ya nani? Ile ilikuwa lord fulani, leta hii. Leta hii. Ndipo sasa Jaramogi akasema, jameni, tulikuwa tunang'ang'ana kufukuza wazungu waende ili watu wetu nao wapate nafasi. Sasa mahali imefikia hapa, kila kitu ni yako. Ndio kinasema kubafu wewe. Kama pana ujua kazi kwenda. Na ndipo sasa Jaramogi akatoka kwa sababu it was injustice. Hakuna